So, principle number one, our law number one, it was the law of covenant. Kanuni ya agano. Kanuni ya agano. Kanuni ya agano utaiona kwenye Kumbukumbu la Torati 8:18. Utamkumbuka Bwana Mungu wako. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata nini? Utajiri. Kwa Mungu atoe utajiri, Mungu anatoa nguvu. Na moja nguvu unahitaji kwa ajili ya utajiri ni knowledge. Anasema a man of knowledge increases his strength. Mtu mwenye maarifa anaongezeka nini? Nguvu. Kwa anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae, kia ametupa na lile andiko pale. Mtu mwenye kima ana nguvu na mtu wa maarifa huongeza uwezo. Ndio maana ukienda kwenye lugha ya Kiebrania au Kigiriki nguvu zinatofautiana. Kuna nguvu tofauti. Kuna dunamis power, ndio ile ambayo ilikuja Matendo ya Mitume sura ya kwanza sura ya 8. Hiyo ni nguvu tu. Lakini zipo nguvu anazozungumza hapa sio ya kunena kwa lugha. Unaweza kunena kwa lugha lakini nguvu ya kupata utajiri ni nguvu tofauti kabisa. Tunaona vizuri watu wa Mungu. So, anasema ukishapata utajiri kusudi nini? Ili alifanya imara agano lake aliloapia baba zako kama hivi leo. Maana yake ni nini? Kumbe kanuni ya kwanza ya utajiri au kanuni ya kwanza ya mafanikio ya kifedha inaitwa the law of covenant. Sheria au kanuni ya agano. Hakuna mtu anayefanikiwa katika ufalme bila kuwa na personal covenant with God. Kuwa na agano binafsi na Mungu. Agano maana yake nini? Makubaliano ya pande mbili au zaidi katika uwepo wa roho. Lazima kuwe na spiritual presence. Hiyo ndio inaitwa agano. Ndio maana ndoa ni agano kwa sababu inafanyika kati ya watu wawili lakini kuna uwepo wa Mungu. Kwa agano kuna vitu lazima viwepo. Ukisema ile ni agano, moja lazima kuwe kuna kitu kinaitwa vao, kuwe na viapo. Ndio maana Mungu anasema aliposhindwa kupata mtu wa kuapa zaidi yake, akaapa kwake yeye mwenyewe. Lazima aape ili tuite agano. Ndio maana akamwambia Abraham, in blessing I will bless you. Kwa lazima uwe na agano, vao lazima iwepo. Cha pili, ili agano likamilike lazima kuwe na madhabahu. Hakuna agano ambalo lina madhabahu. Ndio maana Hana akaenda madhabahuni, akalia, akaomba, akasema Bwana, ukinipa mtoto nitamrudisha hapa. Akatoa vao katika madhabahu. Cha tatu, kila agano lazima liwe na sacrifice. Hamna agano ambalo lina sacrifice. Dhabihu lazima iwepo. Biblia inasema kwenye Zaburi 50 mstari wa kusanyie wacha Mungu wangu walioweka agano na mimi kwa njia ya dhabihu. Zaburi 50 mstari wa 5. Ina maana sio kila mcha Mungu ametoa dhabihu. Angalia pale, soma Biblia yako pale. Ni kusanyia wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa njia nini? Ya dhabihu. Dhabihu ni nini? Tafsiri rahisi kabisa. Dhabihu ni kitu ambacho ukikitoa huna mbadala nacho. Ukiwa na magari mawili ukatoa gari moja sio dhabihu. Ukiwa na gari moja ukatoa, hiyo ndio tunaita dhabihu. Ndio maana Isaka alikuwa dhabihu kwa sababu Ibrahim hakuwa na mtoto mwingine. Kwa hiyo dhabihu ndio inauisha agano. Cha nne, ili agano litokee lazima kuwe na kitu kinaitwa damu. Agano lote lina involve damu. Damu kwenye swala la agano. Ndio maana kuna watu wakienda kwa waganga wanachanjwa chale. Kinachotafutwa pale ni damu. Ndio maana nakwambia leta kuku mweusi. Ukileta mweusi na mweupe, damu haina rangi. Rangi ni moja tu ya damu, ni nyekundu. Kinachotafuta pale ni nini? Damu. Kwa nini? Kwa sababu damu huwa inaongea kwenye agano. Ndio maana Abili alivyouawa na kaka yake Kaini, baada ya muda Biblia inasema Mungu anamuuliza Kaini, mdogo wako yuko wapi? Anasema mimi sio mtunzaji wa mdogo wangu. Anasema hamna shida. Unachotakiwa kujua ni kwamba damu ya ndugu yako Abili inanililia. Inalia nini? Inadai kisasi. Ndio maana kwenye Ibrania 11 mstari wa 4 inasema Abili alitoa sadaka bora kuliko Kaini, na ingawa amekufa bado ananena. Na nilikwambia agano lote lina involve sacrifice na lina involve worship. Ndio maana shetani akamwambia Yesu kwamba ukinisujudia nitakupa mali zote za ulimwengu. Maana yake nini? Kuna mahusiano kati ya ibada na mafanikio ya kifedha. Asikudanganye mtu. Wewe sema tuambo wengine wanafanikiwa lakini hawamchi Mungu. Ni kweli hawamchi Mungu, lakini kuna sehemu ambayo kwa wanapeleka ibada yao. Usidanganyika. Maana nasikaga watu yoja wanasema, unasema mtu akimcha Mungu ndio atafanikiwa. Mbona wengine hawamchi Mungu? Hatusemi akimcha Mungu, tunasema akiwa na nguvu za kiroho. Sawa. Ana nguvu za. Hakuna mtu ambaye amefanikiwa unamjua hapa duniani ambaye hana nguvu za kiroho. Uzijui tu, lakini zipo.
na wanatoa dhabihu. Kuna watu ambao wako serious kuliko wewe, ambao sio tu wanatoa hela, wanatoa mpaka watoto wao, wana sacrifice. Kuna watu wameapa kabisa kwamba mimi katika mtoto wangu lazima apatikane zezeta, na anamtunza na kumpenda kuliko yote yule. Kwa nini? It's a sacrifice. Mafanikio ya kifedha, kanuni number one, the law of covenant. Kwa nini covenant? Kwa sababu agano lako na Mungu, Mungu hawezi kulivunja. Anasema, I will not break my covenant. Zaburi ya 89, mstari wa 34. Sitalivunja agano langu. Likiwa neno tu la kawaida, linaweza likachelewa kutokea. Ila agano, lazima litokee. So, sitalivunja agano langu. Cha kwanza ni kutengeneza agano na Mungu. Agano binafsi, sio agano la jumla. Kuna corporate covenant na kuna personal covenant. Na ili agano, angalia hapa anasema, mimi sitalialifu agano langu. Maana yake Mungu hawezi kuwa mwalifu. Hawezi kulikiuka. Sitabadili neno lililotoka midomoni mwangu. Maana yake kaa chini, tafuta kujua. Angalia watu wote ambao Mungu alikutana nao, alitengeneza nao maagano. Angalia Musa, alikuwa na agano naye. Joshua alitengeneza agano naye. Yeremia ana agano naye. Kila mtu ana agano naye. Kwa kaa chini. Haufanikiwi tu kwa sababu unataka kufanikiwa, unafanikiwa kwa sababu ya nguvu ya agano ambayo unalo mbele za Mungu. Kwa naomba Mungu, nataka niweke agano na wewe. Kinacho kilichowafanya Israeli wafanikiwe sana ni kwa sababu ya agano ambalo Mungu aliwapatia. Na agano lao lilikuwa na ishara, na nilikwambia vitu ambavyo kwenye agano lazima vipo. Nakumbuka akwambia watahiri watoto wa kiume. Damu alikuwa anatafuta. Kwa kutahiriwa kwa swala la kiafya by then, ilikuwa ni swala la agano kwa sababu alikuwa anatafuta nini? Damu. Na mpaka leo agano limeendelea kusimama. Ndio maana Waisraeli walio kupotea katika nchi yao miaka na miaka, lakini wakarudi tena wakapata nchi yao. Nisikize kwa makini. Nizunguze sentensi mbili. Sentensi ya kwanza. Mungu fanikisha kama hamna faida, hamna faida katika mafanikio yake. Ndio anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Kama Mungu sio stakeholder katika unachotaka kufanikiwa, sahau mafanikio. Na Mungu anaweza kuchunguza mioyo. Kwa hakuna habari ya kusema unajua Mungu mimi nakupenda sana, ukinipa nitakupa sio asilimia ngapi. Anajua kabla hujaongea. Ukiona akupi size ya hicho unachokitaka, ujue bado unadanganya. Kwa sababu anaweza kuchungulia. Sisi unaweza kutudanganya. Kwa namba moja, Mungu hawezi kufanikisha kama hana faida, hana stake, hana percentage ya hicho unachotaka kufanikiwa. Namba mbili, na hii ielewe vizuri sana, itakusaidia. Mungu hawezi kukupa kitu ambacho anajua siku akikitaka huwezi kumrudishia. Tunazungumza agano. Mungu hawezi kukupa kitu ambacho anajua akikupatia hawezi kufanya nini? Kumrudishia. Utaweza kutoa? Ukiona uwezi, maana yake hicho kitu Mungu hawezi kukupa. Mungu anakupa wewe kama custodian, kitu ambacho ana uhakika wewe unakitunza tu, siku akikitaja atakupa. Unajua kwa nini Ibrahimu alibarikiwa? Kwa sababu alitafuta mtoto kwa miaka 25, na siku amempata Mungu akamwambia anamhitaji, na Ibrahimu akawa tayari kumpa. Ndio maana Ibrahimu anaitwa baba wa imani. Tunabarikiwa kupitia yeye. Sasa na wewe ni the same. Bwana, niongezee mshahara. Akikuongezea uko tayari kumpatia? Mungu hawezi kukupa kiwango ambacho hauko tayari kumpatia. Agano maana yake ni kwamba everything I belong belongs to God. In fact, mimi similiki chochote, mimi ni custodian wa hiki nilicho nacho. Kwa nilesha na kusema Bwana nifanikishe. Swali, akikupa sasa hivi saa 2 usiku akataka umrudishie, uko tayari? Kama uko tayari usiombe. Omba saizi yako. Mwombe Bwana nipe 10,000, kwa sababu 10,000 akikomba unaweza kufanya nini? Kumrudishia. Lakini kama unajua kupa milioni 10 uweze kumrudishia, achana nayo. Law number one, law of covenant.